Taarifa zetu za NTV jioni. Maafisa wa upelelezi mjini Eldoret wamefichua kundi la wizi wa pikipiki baada ya kuwakamata washukiwa wanne wanaohusishwa na wizi wa kubomoa zaidi ya pikipiki 50. Kulingana na polisi, washukiwa hao wanaendesha shughuli zao kati ya mji wa Eldoret County na kaunti jirani za magharibi mwa nchi. Mwanahabari wetu Masharia Mbogwa alifuatilia operesheni hii nzima na anatujuza zaidi. Msako huu wa wikendi uliwawezesha polisi kugundua karakana hii katika eneo la Subaru mjini Eldoret, na msako ukizidi, maafisa hao wakafanikiwa kupata makumi ya pikipiki kwenye karakana nyingine katika mtaa wa Kapsoya. Na hii leo, maafisa wa polisi wamedhibitisha kupata zaidi ya pikipiki 59, injini 35 na sehemu tofauti tofauti za pikipiki zilizobomolewa katika karakana hizo. Nilikuwa nimeenda kuoka, kutoka si kupata pikipiki. Wakati huo nilijaribu kupikia wenye wanafanya bodaboda karibu na penye naishi, wanisaidia kwa kutafuta. Tulitafuta lakini hatukufanikiwa. Mamia ya waendeshaji walimiminika katika kituo cha polisi mjini Eldoret ili kujaribu bahati na kutambua pikipiki zao zilizoripotiwa kuibiwa. Ilibidi nimeomba bike msee nifanye kazi ya squad, sasa nimeroka kwa yangu. Imebidi nianze kulipa mtu. Sasa saa nyingine ukikosa kupata kazi, mtu anakusumbua hapo hivyo na kudai, life inakuwa hard. Uko na familia hapo hivyo inafaa kule, watoto shule. Steven Kipruto ni miongoni mwa waliopata pikipiki ikiwa bado nzima, ila ilikuwa imenyofolewa. Huku wengine kama Joseph Lokai wakipata sehemu tu za pikipiki yake. Lakini bike tu iko tayari, walikuwa wametoa tu mudguard ya mbele, lakini still hiyo mudguard nimepata hapo. Dashboard walikuwa wametoa kaika nyingine, lakini still nimepata iko hapo. Lakini walikuwa wameongeza madecorations kwa hizo chassis za bike. So far nimepata tank ya pikipiki yangu, nimepata mudguard na nini? Exhaust pipe ya pikipiki yangu. At the same time nimepata frame ya pikipiki yangu iko kwa pikipiki nyingine. Kwa mujibu wa ripoti za polisi, thamani ya pikipiki walizoweza kupata hapa haiambatani pamoja na ile idadi ya ripoti walizoweza kupokea, huku ikikisiwa kwamba mtandao huu wa wizi umeweza kukita mizizi hadi kaunti jirani. Kamanda wa polisi Benjamin Mwathi alieleza kwamba wengi wa washukiwa hao walionaswa wana uhusiano na wafanyabiashara fulani wa pikipiki ambao huwasaidia kugushi hati za pikipiki pamoja na stakabadhi zingine zinazohitajika ili kuhalalisha uuzaji wa pikipiki hizi zilizoibwa. Wako na access ya hizi kampuni zenye zinauza pikipiki. So atapata documents huko za kutransfer, pia za kuchange ownership. Alafu mtu akikuja unsuspecting, mwananchi anakuja tu anataka kununua pikipiki, atauziwa pikipiki ambayo inakaa kama iko na documents zote. So ingekuwa much better kama if government ipatie non sellers peke yao wauze pikipiki. Tunaendelea kuinterrogate them and we may lead us to more recoveries. Masharia Mbogwa, NTV.